Mpenzi wake Bahati ambaye anafahamika kama Diana Marua aliweza kumpoteza nyanyake ambaye anafahamika kama Mary Nyambura ambaye ako na umri wa miaka 67. Na hapo jana ndo ilikuwa mazishi yake, na waliweza kuelekea moja kwa moja mpaka kule Migori ambapo walienda kumpumzisha nyanyake Diana Marua. Na Diana Marua hakuweza kuenda peke yake, aliweza kuenda na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Bahati. Pia Teddy B alikuweko na msanii Opkin, na pia walikuwa wameweza kuandamana na rafiki yake Bahati ambaye tunamfahamu kama DK kwenye beat. Na kusema kweli, Diana aliweza kusema kwamba aliweza kumsifia sana nyanyake, kwa sababu aliweza kusema tu wakati wazazi wake walipotengana nyanyake aliweza kumlea. Na kupitia kwa mtandao wake wa Instagram aliweza kusema hivi: "Today we lay you to rest, shush. Thank you for bringing out the best in me. You will forever be in my heart. I celebrate you."